Baba Mungu endelee kumbariki na familia yake na watu wa Luanda kwa jumla. La tatu, kama ishaenenwa tayari, swali la muhimu sisi inafaa tujiulize kama wananchi wa Kenya na kama wananchi wa Luanda ni kwamba tangu hawa majamaa washike usukani, gharama ya maisha imepanda au imeshuka chini? Imepanda au imeshuka chini? Wacha nawakumbushe ya kwamba mara ya mwisho karo ya chuo kikuu ilipopandishwa ilikuwa mwaka wa 1990. Hawa marais wote Kibaki na Uhuru, hakuna mmoja wao aliwahi pandisha karo ya chuo kikuu. Kwa hivyo hii maagizo ya juzi ya kubadilisha karo ya chuo kikuu kutoka 1016 hadi 1050, sisi tunasema ya kwamba itoendelewe mara moja, na wanafunzi wa vyuo vikuu wasikubali.